Turkana wameomba wana Gen Z kusitisha maandamano na kuridhia mazungumzo na Rais William Ruto ili matakwa yao yaweze kushughulikiwa ipasavyo. Kauli hiyo imeungwa mkono na gavana wa Turkana Jeremiah Lumurukai, ambaye alihudhuria maombi ya pamoja ya kuombea taifa na kaunti hiyo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi. Huku kikundi cha GNC kikiendelea kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao, baadhi ya viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Turkana wameanza mkutano wa maombi ya kuombea taifa na kaunti kwa jumla ili kuwepo na amani nchini. Tunataka uongozi ulio bora katika taifa la Kenya na katika kaunti yetu, katika manyumba zetu, katika makanisa yetu. Tunatangaza maendeleo ishuke katika taifa letu. Wakiongozwa na mwenyekiti wa viongozi wa makanisa mjini Lodwar, Kasisi James Lorena, wanasema matokeo mabaya yaliyotokea wakati wa maandamano ambapo polisi walitumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji ni kinyume cha sheria. Tumekusanyika katika uwanja kuomba kwa sababu ya taifa letu na kaunti yetu ya Turkana ambayo tunaipenda. Mtu yoyote asipoteze maisha, maana mtu mmoja akipoteza maisha ni kama watu 1000. Kwa hivyo hiyo ndio ombi yetu ya hapa Turkana. Tunasimama kidete kwa kuombea wewe na kuombea Kenya. Gavana wa Turkana Jeremiah Lumurukai amewasihi wakazi kuishi kwa amani, huku akiwaonya wale watakaojihusisha na uporaji na kuzua vurugu wakati wa maandamano kuwa watakabiliwa kisheria. Na hatutatumia dakika moja siku chache kuliharibu inchi ambayo tumeijenga na tumeiweka kwa miaka mingi. Kwa hivyo nataka kupeana hii message kwa watu wa Kenya, kwa viongozi, kwa watumishi wa makanisa na pia kwa wale tunaoongoza, kwamba tujue kwamba inchi ya Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Kwa hivyo ni lazima sisi watu wa Turkana tuwe mfano nzuri. Kadhalika viongozi wa makanisa wameotaka wana GNC kusitisha maandamano yao na kubali kuzungumza na rais ili matakwa yao yafikiwe. Niombi langu tu kwa Generation Z akwamba Mungu awape amani, mjue akwamba inchi ya Kenya ni inchi yako. Tayari kuna mwelekeo ambao rais amepeana, na ili tuweze kupata njia ambayo itatusaidia sisi wote. Uamuzi itakayofanyika italeta amani kwa kila moja. Napenda Kenya yangu. Wakazi sasa umepongeza hatua ya Rais William Ruto kukubali kuzungumza na kizazi cha GNC na kumtaka wafanyie wananchi kazi ipasavyo. Mimi naomba tu fanyia kazi, fanyia sisi kazi. Kama utafanya kazi mzuri, basi wewe unarudia. Na kama utafanya mbaya, wembe iko tu hapa tayari. Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai. Namshukuru Kitio Masai. Uhaba wa maji umekithiri katika maeneo